na amini kwamba wachezaji wa nyumbani wa sehemu za huku ligo they are the best ku compare wachezaji wa sehemu zingine za pwani, kwa sababu Lamu tunao Taita, lakini hawatoi wachezaji wengi, mmoja wawili kwa muda, lakini huku ni daima damu. Naam, hayo ni maneno yake Arif Baghazal, rifarii mkongwe na mwenye uzoefu wa hali ya juu katika mchezo huu wa kandanda. Leo hii anatugusia mada fulani yenye ladha ya kivyake, akizungumzia uwezo mkubwa wa vipaji vya Wadigo kwa weledi wao wa kusakata kabumbu katika ukanda wa pwani. Vile vile upeo wa kikosi cha Simba wa Ukunda, yani SS Asad, pamoja na timu zinginezo za pwani kushiriki katika ligi ya NSL. Walai, kusema ule ukweli, since 60s, 70s, 80s, hakuna timu ya Mombasa, Mwenge, Faisal, Champion, Ramogi, Western Stars, hawa timu zilizokuwa huko, watacheza bila wachezaji kutoka sehemu za Digo. Hiyo ni nadra sana. Mimi nakumbuka matajiri kwako wakivuka huku Digo mpaka Tanga, mpaka Dar es Salaam kwenda kuleta wachezaji wa sehemu za huku wacheze timu zao kwa pesa nyingi sana. Ushafahamu? Kiangalia mpira wa shule huku pia uko juu kwa sasa, kwa sababu watoto wanaocheza wengi wa huku, hakuna watoto kutoka nje. Sasa kwa nini hawaamini wakati mwingine? So mimi na amini kwamba wachezaji wa nyumbani wa sehemu za huku Digo they are the best ku compare wachezaji wa sehemu zingine za pwani, kwa sababu Lamu tunao Taita, lakini hawatoi wachezaji wengi, mmoja wawili kwa muda, lakini huku ni daima damu ku prove. Usisikie kwamba hata mchezaji wa Zadmiro aitwa Ali ukaona ndio kutoka Kiarabu. Ukifuata history yake kwao ni huku. Mimi nawajua wote wanaocheza Kongo, walikuwa wanaocheza Kongo Boys, hata ya sasa wengi ni ile kwa waishi Kisauni, waishi Ushawamo, Likoni, lakini wengi ni watoto wa huku. So still kwamba bado huku iko talent, na naamini ni watu tu hawajakaa chini wakatuliza wakachagua wale vijana wakana timu kama kombani ya kuwauza wale wachezaji wao. Unajua mtu huuza kitu chake. Na kuhusu Asad FC ambayo inapania kufanya vizuri pale NSL na kuweka historia kwa timu ya kwanza Kwale kufika ngazi ya juu kama hiyo. Kwa sasa wao watakao na experience ya kutosha, wanaweza kuzalisha wachezaji alafu akawa na timu kama hivi yao sasa hii ina shine. Mimi I'm proud of hiyo timu, kwa sababu sasa hii ile ndio macho na kielelezo cha timu ya Mapwani. Hatuna sisi yetu Kongo Boys, kidogo tumeanguka this time, lakini tuwafuatilia kila hii timu inapocheza, kabla ya game tunatoaombea na baada ya game tuwapa pongezi. Shafahamu, kwa sababu wameprove kwamba wakikaa pamoja wanaweza. Shida ni kwamba huku watu wengi hawapendi kwa pamoja, kila mmoja atakao binafsi na upweke. Hiyo ndo kidogo yanivunja moyo mimi, kwa sababu hata ukijaribu utaona ile makundi makundi wa Msambweni, wa Ngombeni, wa Kwale, sijui wa wapi, ile moja ataka ile group. Wao wangekuwa wapigania kwamba sisi kama Wadigo tutasimama kama area yetu na sisi tusabie, utatoka talent kubwa sana. Mpira siku hizi mashinani, hakuna mpira juu, hata wale walioko juu wachezaji wanza walianza mashinani. Sasa tukishajenga huko nguvu za mashinani, mti ni mzizi. Kwa mzizi uko strong, basi ule mtu utakuwa vizuri, maana saa yote utakuwa unashughulikiwa kwa karibu hapo. Kina Binzi watarudi, kina Mwinyi Hamisi watarudi tena kama enzi zao walipokuwa kitawala.